uchungaji. Unakula nguruwe. Wewe ni mchungaji wewe. Unakula waumini. Ayaya, Mungu atakuchoma. Wewe ni kijana we. Unakula mabibi. Mungu atakuchoma. Amna kosa rana nini? Mungu atakuchoma. Wewe ni Kimkristo. Unabandia mke wa mtu. Mungu atakuchoma. Jamani, raiba romana na fayuka maisha kujituma na sio kutumia kombolela. Kama ukitumia kuruwe, wewe pitatu. Lakini ndugu yangu, mwisho wewe utachoma moto. Wewe ni mchongaji. Unakula kondoo. Wewe ni mwinjilisti. Unakula kondoo. Cheki taifa letu. Viwanda vyote ni vya yebo, vijana wamechoka, sura zimekuwa gumu. Utafikiri wala ndumu. Maana na waponda na sipende kuelimisha na tetea jamii demokrasia ya kwetu. Yeah. Wewe ni mchungaji. Unakula kondoo. Wewe mwake ni Muislamu. Unakula nguruwe. Ajale, Mungu atakuchoma.